Hola. Katika dirisha hili la usajili, vilabu mbalimbali vimeendelea kupigana vikumbo kuhakikisha kwamba vinanasa saini za wachezaji katika kuhakikisha kwamba kuimarisha vikosi vyao. Tumeona Yanga akifanya hivyo, tumeona pia Azam akifanya hivyo, Simba pia wakifanya hivyo kumsajili Peter Banda na mchezaji mwingine. Lakini pia tumeweza kuona Yanga ameweza kumsajili Makambo na mchezaji mwingine. Lakini leo sasa tumekuletea kabisa breaking news, Yanga amesajili kipa kutoka timu ya taifa ya Mali. Hii ndio habari ambayo tutakwenda kusomea. Ni mchezaji ambaye ametoka katika timu ya taifa ya Mali, alikuwa anacheza wapi, lakini ni Mali, yani ana uraia wa nchini Mali. Sasa tunaweza kuona habari hiyo. Kabla kwenda mbali, basi usisahau kusubscribe channel hii na kulike pia, na pia unaweza kucomment na pia una subscribe. Baada ya kusubscribe, basi moja kwa moja tunakuwa unapata habari zote ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa Lili Media. Sasa twende moja kwa moja kuweza kucheki mchezaji huyu ambaye Yanga ameweza kumsajili. Nyota huyu kutoka Mali anaitwa Diarra Djoye, ana umri wa miaka 26 na ni nahodha wa timu ya taifa ya Mali hiyo shiriki fainali za mataifa ya Afrika kwa wanaocheza kwenye ardhi ya nyumbani CHAN 2020. Sababu kubwa ya Yanga kumpa dili kipa huyu ni kuwa chaguo namba moja la kocha wa Yanga Tunisia Nesradie Nabi, ambaye amekuwa akitafuta kipa anayemtaka. Kwa sasa Yanga ipo kwenye mpango wa kuboresha kikosi kwa kuwa wanashiriki ligi ya mabingwa Afrika na pia wanahitaji taji la ligi kuu. Usajili wa nahodha huyu wa timu ya taifa ya Mali unatoa nafasi kwa Farouk Tchikalo kuchimba mazima Yanga kwa maana kwamba kuondoka. Nyota huyo amepewa dili la miaka miwili kutumikia timu hiyo ya klabu ya Yanga. Hiyo ndio habari ambayo tumeweza kuipata. So Yanga ameweza kumsajili mchezaji huyo anajulikana kwa jina la Diarra Djoye, ambaye ana umri wa miaka 26 sasa, kutoka nchini Mali, na pia alikuwa mmoja kati ya wachezaji wa timu ya taifa ya Mali ambapo aliweza kucheza katika kombe lile la kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani, yani CHAN 2020, ambapo yeye ndo alikuwa captain wa timu hiyo ya Mali. Sasa Yanga ameweza kumsajili na kuweza kumsainisha mkataba sasa wa miaka miwili. Sasa hii inamaanisha kwamba Farouk Tchikalo sasa moja kwa moja ataondoka katika klabu ya Yanga kwa sababu atakuwa hana nafasi ya kucheza katika klabu hiyo. Kwa sasa Yanga jumla imesajili wachezaji huyu Diarra Djoye, Diarra Djoye, amemsajili pia Makambo. Hao ndio wachezaji ambao wamesajiliwa na pia wamemsajili Mayele. Kwa hivyo Yanga mpaka sasa amesajili wachezaji watatu: amemsajili Mayele, amemsajili huyu Diarra Djoye, na pia amemsajili Makambo. Tusubiri kuona itakuwa ligi ya namna gani, na pia tusubiri kuona kikosi cha Yanga kitakuwa kikosi cha namna gani baada ya kuweza kumsajili mchezaji huyo. Tumeweza kumsajili huyo. Sasa pamoja na hayo, sasa Azam pia ameweza kufanya usajili, wameweza kufanya usajili kuhusiana na kikosi chao. Lakini pia pamoja na usajili wa Yanga, bado kuna maoni ya wadau mbalimbali ambao wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na usajili wa klabu ya Yanga. Kuna mmoja anaitwa Guest Leo Geography, kimataifa walisema hawabebwi, sasa wamekubali, bado kukosa hata kombe la Azam, kazi kubandisha tu. Ungekuwa chini ya mheshimiwa Samoa Roti, huyo ujumbe wake. Kuna mwingine pia anasema acha upumbavu, unajua maana ya bebwa. Kuna mwingine anasema kama bingwa wa ligi kuu atachukua na FA, basi mshindi wa pili kwenye ligi na aliyefika finali ya FA wataenda kimataifa. Nafasi zote hizo ameshika bebwa, unatoka wapi? Hayo ni maoni ya watu ambao wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na usajili huu wa Yanga. Lipo Yanga msimu ujao watakoma maji wataita manzi. Tuongee ukweli, Yanga tatizo sio kipa, magoli kipa wako vizuri. Hayo ni maoni watu watu wa Simba 100% noti wala sigara. Kagame ni Kombega, ona wao hawashiriki. Hivyo ndivyo. Sasa tusubiri kuona kama kikosi hicho cha Yanga kitaendelea kumalika, lakini mpaka sasa Yanga imeweza kusajili wachezaji wake watatu ambao wameweza kuwatambulisha. Mchezaji anaitwa Mayele,
msajili mchezaji anaitwa Diarra ambaye ametoka timu taifa ya Mali, na pia msajili mchezaji kutoka anaitwa Makambo ambaye shemchi la Yanga hapo awali. Bye bye, tukutane katika mali zingine.